Hi family, welcome to the Luckmum's channel. My name is the Theluckymumdebranyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna information nimepata ya watu wa contract. Kuna msichana tena ukimwangalia pale TikTok ni mpole. Unaona kama hana neno, lakini wacha niambie watu. Na unajua wapi kuna wenye watasema mbona unaweka hiyo conversation? Nimelik hii conversation hapa kwa sababu ya kitu moja. Because huyo msichana amefanya kitu yenye anajua, then anaambia mwenzake, usiponiona online ujue nimetiwa frijini. Tayari anajua atakuwa kwa fridge. Na hiyo ni upuzi. Ukifanya kitu na unajua unaweka kwa fridge, mbona ufanye? Kwa sababu huyo msichana anachunga shosho. So kuchunga shosho kuna Bangladesh driver analetanga vitu kwa hiyo nyumba. So akakuja hapo, mtasikia vile anajigamba. Sitaki kusema kitu yenye amenini kwa sababu mtasikia hiyo conversation. So akamfungulia usiku, kafika usiku akamfungulia. Akalala na yeye hadi asubuhi, akamrelease, akaenda tena akaanza kusema ndiye alikuja kuundua kuna kamera. So anajua shushu haezi ona kamera, lakini anajua watoto wake wakikuja wataona hiyo kamera CCTV. Mbona tunafanya ile kitu tunajua itatuletea shida? Ilikuwa kwa contract. Kuna vitu zingine unaweza kuavoid. Hata kama kamera ziko kila mahali, unajua watu hawaelewi hata vikombe ziko hizi zinakuanga na kamera. Hata vikombe, kuna equipment zinatumika pale kitchen ziko na kamera. Na wewe uwezi jua. So huu dem ameanza kusema akuona kamera, aki nasikia tu musikie vile anasema. Then baadaye anafungulia mwanaume. Then baadaye anasema hakutumia socks, kumaanisha mimba ina load. Alafu utaanza kusema huu Mwarabu, nimezaa na Mwarabu, of which amezaa na Bangladesh. Sasa utafungulia aje mwanaume kwa nyumba ya wenyewe penye unafanya kazi shughuli na hizi na foreign land, and you need to understand that prostitution is prohibited in Saudi Arabia. So huyu msichana wa coast huyu unaangusha maids. Hii ni ya kujitakia. So next ukipatikana utakuja hapa kwa mtandao uanze kudanganya nimefanyiwa hivi na vile. So nataka kushare hii conversation at least watu understand what really happens, huwa inakuanga aje mpaka mtu anapatikana na hiyo shida. Sikiza huyu mwanadada na umpe advice yako ile ya one bomb. Ladies, be careful. Binti dada, nisikwambie mimi mwenzako wapa na dereva Bangale, jana aliniletea mizigo. Alipoleta mizigo akashika titi nje geti. Aliniuliza kuna kamera, nikamwambia hakuna. Akashika titi. Aya, aliponishika titi akaniambia nipe namba yako ya simu, nikampa, lakini angeweka haingii. Akaniambia nimpe, yani kwa kuna unyanya. Sasa naogopa unyanya atatushika, nikabidi namwambia nipe yake. Akaniandikia, nikaipiga picha, lakini simtaki mimi, nimemaka. Ona haya. Sasa jana usiku nilipompigia alikuja. Alipokuja nikamfungulia mlango wa nyuma pale pale akaingia. Dada tukalala, tukatiana, dada nikatopa na Bangali mpaka saa ya asubuhi nikamtoa. Haya, lakini kumbe kuna CCTV nimeiona leo hapa ndipo nimemaka. Ukinisikia mwenzako nimeudiwa, ujue kwa salamu Bangale. Alafu kibaya zaidi, atukutumia kondomu. Hey, ni maka palipo. Sijui nitoroke, lakini sasa unyanya sojua hizi kuangalia hizo CCTV. Lakini watoto wake wakija kitomana. Usiponiona online mwenzangu, ujue nimetua frijini. Lakini usimwambie mtu dada, maki mitasitambia mtu yote, lakini usiponiona online ujue ni mtu frijini.